shetani haondoke mahali hapa kabla hajaleta madhara. Kweli kabisa. Kazi nyingi zinawasubiri majumbani, lakini mmeziacha na kukimbilia mambo yasiyowahusu. Mnatia aibu watu wazima ovyo. Endeleeni kupendana kama watoto mapacha, na msije kupoteana kama moshi wa sigara. Ole wenu nyie muhifadhio pesa kwa mtindo wa kachumbali, maana ndimu ikizidi hampaswi kuwa wakali. Ndio, si ndio kama nyie ndimu. Kwani unamaanisha nini? Namaanisha blush ya viatu haiwezi kuoshwa vyombo. Huh? Na kila mchuma majanga basi hula na ndugu zake. Mama, unamdai huyu fedha. Mliandikishiana? Unaulizwa upo sasa. Umempa pesa akuwekee. Yeye huyu ni benki. Sasa kwa nini haukujiunga na vikoba au SACCOS? Hapo ndo nilipokosea. Nalo hilo bibi. Ndemwa. Na kwenu yanawashinda kutwa kugagana ya wenzenu. Wengine mlizulumiwa na desi. Mbona hamkuchekwa? Unaye kwa kubadilika badilika huo. Ndio. Kwa desi rekeza shingo. Kiyogea uwaone ni. Desi rekeza shingo. Msha sawa. Nasema ndemo. Ndemo. Wewe toka kwetu, toka kwetu, toka. Shoga basi usijali, kisha kuta takuletea mzigo wako. Toka kwetu, toka kwetu, ndemo wewe, mkubwa nzima. Na wewe mama utafungwa, shauri yako. Kutwa tu kukufanya vitu visivyokuhusu, mimi naenda kujisomea huko. Ndio alikuwa anatufanyia hivi visa hivi. Sasa tunakula yeye anapumua. Wakati sasa tunafanya hivi mwenzetu kamaliza chakula. Mnaona jamani chakula chenye kidogo afu jamani. Ndoka asubuhi ya jankula tabu ngaa tumfanye. Sasa mambo gani haya jamani? Ndio ninjua wewe. Aka, mimi naweza kufanya mambo yasiyokuwa na adabu hapa jamani. Tendeni jeneni nikampige. Mimi mta mimi naenda. Kabarikiwa. Watu tunakula afu anatupumulia hapa hapa kwa sababu gani? Kwani kapita huko? Wale sio. Yaani mshenzi sana huyu. Yaani mshenzi kweli. Yaani sasa tunakula, yeye anatupumulia pumulia. Tumeacha chakula kwa ajili yake. Kwa sababu gani sasa? Eh? Yaani mimi kama ningekuwa najua ndo anajamba, ningeendelea kula tu. Sisi sikuja kupumbapo. Yaani mimi kanitibua kama nini yani?
Kaniuzi kama nini yani? Naonekana mmetayari kwa asila ghadhabu na dukuduku. Bila shaka kuna jambo kubwa limewakuta miongoni mwenu. Ndio kabisa. Hajatutendea kweli hizi. Macho yangu na upeo nimejaliwa kufikiri na kuona mbali, basi punguzeni mashaka kwa yale yaliyowakuta. Amini amini nawaambieni, siku zote mchumia juani hula kivulini na yule achumaye vya halamu, basi hula kwa kujificha na mapumziko yenye utata. Nawapenda sana. Asante. Je, kuna mtu kati yenu apandaye gari la Mbagala alafu aombe kushwa Tabata? Labda huyu hapa. Mimi napanda gari za mbani nifike nyumbani kwangu mapema bwana. Sasa ya nini kujiweka roho juu juu kama mmeona kiboko baharini? Amini amini nawaambieni, enyi kizazi cha maandamano, jiepuseni na misafara isiyo ya lazima kama ya Alan Kotaman na kizazi chake cha wajivuni. Amini tena nawaambieni, kinyuli nyulika mwanangu mwanajiumbe, kavaa nguo mbili, moja rangi nyekundu, nyingine rangi ya njano. Aliyekuwa juu ashuke chini. Mimi zamani nilikuwa kamanda. Mimi nimepitia sungusungu, walugaruga, sijui police posti, sijui nani, mimi hapa. Mimi nakumbuka siku moja ilikuwa 83. Nimesemaje? 83. Nimesema? 83. Nimesema? 83. Sasa ile 83 ambayo naomba nikufute. Ile 83 ambayo mimi niko nasema, mimi nilienda kupigana vita. Nilipokwenda kurudi huko, tuliwa watu 43,373. Wakati kipindiko watu hawajafika. Sasa basi kipindiko kati mimi nipo komando. Fanya mambo makubwa sana. Siku gani nzuri? Jana. Na wewe? Jana. Na wewe? Jana. Simama kiukakamavu. Namna hiyo. Siku gani nzuri? Jana. Hebu nitishe. Nimekuambia nitishe. Kama kitoto. Mwanaume anakuwa hivi shupavu. Unaona sasa, wakati mimi natisha mambo kama haya, wao wenyewe wakaanza kusema wao, sijui nini, nikaenda kupiga na vita. Nikapiga na vita. Nini? Nakushii. Kushii? Anaenda kukojoa. Sasa haya maneno maneno ya kijeshi ambayo yanatakiwa haya. Muda mrefu sana. Nenda. Umeona bwana? Sasa mimi nikatumwa nikapambane.
kidume nikaenda nikaingia kwenye kisima. Kwenye kisima nikaanza kupiga maji. Nikayakata maji. Mwanaume nimeyakata. Mwanaume nimeyakata. Kuja kuibuka niko Singapore. Basi ya koloni tu je. Nikapigwa nyota. Nikapigwa nyota. Nikapigwa kepo. Mwanaume nikatembea. Watu wao analinga. Sijui watu wao. Sijui hasa mimi sijui vitu gani zile kana watu. Basi wewe. Wale wale. Wakaanza kuniambia kama mimi mwenyewe mtu mzima. Basi nikanafanya tu mwenyewe nakimbia. Bila sababu kwa sababu nini tena mtume. Koloko. Mkono. Hiki tu. Hiki tu. Komando gani? Jamani. Komando. Nakata. Komando. Wewe. Komando loso. Komando lako pa konokono. Nyama hili. Jamani undani. Dada, mimi nakila kigumu na kula maharage, nyama tunaipa chini kunyama, kwa mimi sio binadamu. Kwa nini tunani huruma mundani? Nyama hii bwana. Hivi sijala nyama, ina mwaka pili, ina mwaka tatu. Mimi sijala nyama leo nakula leo. Ya nyama. Nyama yeye ina raha yake. Kwa maana kiwa tipo kama uko kambini ndio nini? Chakula.
Weka zoa. Nani mama? Mama wewe, ni hata huruma, nionini hata huruma yani. Pole. Tiku nilikuwa mimi nafagia jandani. Mm-hmm. Tata nilikuwa nafagia kuna nyaya moja. Ilikuwa tijui imekuwa jaunganisho vizuri. Tata nimekanyaga, imenirusha kuna shoti ndani. Nirusha. Kwa hiyo umepata shoti? Pole sana. Asante mama. Haya, sasa mimi nitakajiandae niende zangu kazini. Kwa hiyo nikija nikuletea chakula gani? Chakula? Mama niletee nani tu? Nini? Niletee ubwabwa. Kitabu cha jisikii kula niletee kama kilo tatu tu. Eh? Ubwabwa kilo tatu? Kilo tatu zinatosha mimi. Sasa kilo tatu wewe mwanangu vipi? Sinauma siwezi kula mimi. Kilo tano tu yote kumaliza mimi. Haya. Nitakuletea. Najisikiaje sasa hivi? Kidogo afadhali, lakini bado naomba. Asante sana. Inaonekana kweli. Sasa mama, kutokana na hali ya mgonjwa kidogo inakuwa nzuri. Inabidi katika masuala ya chakula umpatie vyakula fulani hivi line line. Sawa, tena kaniagiza chakula. Kama mtori hivi, vitu fulani hivi. Eh? Sasa. Tata mimi ndije tuje kula mimi ndije. Siwezi kuchiba tata. Sasa unahitaji nini? Tata mimi nimemwagiza mama tayari. Niambia mtie ubwabwa kilo tatu, tamu utijitiki kula mimi. Eh? Nimemwagiza ubwabwa kilo tatu. Tamu utijitiki kula. Nikajitia kula nikaagiza kidogo kile. Eh? Ubwabwa kilo tatu. We. Ubwabwa kilo tatu? Wewe utaki kula ubwabwa kilo tatu. Wewe unataka ule vitu fulani hivi. Hivi ndim ndim. Vya chumvi kidogo, sukari kidogo, vitu laini laini. Sasa wewe ukisema ule ubwabwa wewe haiwezekani kwa taratibu zetu. Haiwezekani ubwabwa kilo tatu. Alafu mama, na wasiwasi. Mhm. Wewe amesema ubwabwa kilo tatu. Anataka kula ngojo. Ndiyo. Lakini kutokana na vipimo vyetu tulivyofanya inaonekana kwamba huyu alikula nyama ambayo ina sumu. Nyama yenye sumu? Mbona mimi kaniambia amepata shoti ya umeme? Sasa yeye ni mgonjwa. Kakwambia, lakini mimi ndo nimefanya vipimo na tumegundua huko ndani kwamba amekula nyama yenye sumu. Sasa ninapopata picha kwamba nyama yenye sumu ubwabwa kilo tatu kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidishia ubwabwa nyama yenye sumu huyu mloho. Huyu mloho haiwezekani mtu eti atakaa kwa kilo tatu. Wewe mgonjwa kwa kilo tatu? Wewe. You are liar. Wewe ni mwongo. Mama. Sasa kuaje? Ah! Atoke tu hapa. Hebu inuka kidogo. Inuka wewe. Sasa mbona wewe umepata wapi daktari? Huyu. Mzima kabisa huyu. Utakuwa wacha wagonjwa wengine waje kukaa kwenye vitanda. Mama, daktari nionee huruma mimi hapa. Mimi hapa tabati niateta overtime, nipige overtime hapa. Overtime for what? Overtime unapata fanya kazi. Wewe ni mgonjwa. Basi twende tena kukupikia kilo tatu vya mama. Niombe basi mtamaa basi kwa daktari niachie hapa. Eti mama naomba uniombe mtamaa kwa daktari niachie hapa. Yaani mnabonga tu mwanaume mzima. Mama tafadhali, ni kazi yangu. Nasema baada masaa kadhaa utoe mgonjwa yako aende nje aruhusiwe kukaa hapa. Si mgonjwa. Kwaweza mgonjwa? Tenda kufikia hivyo utajua kwa nyumbani twende. Kazoka hapa bili nazidi. Bili nazidi wapi mama, mimi toka daktari naomba mimi mama nimetoka mimi. Sasa nikilatiku manoneonea, nikilatika wanya mnipende mniambie. Na mimi niondoke zangu nyumbani kwa tuenda kushtaki polisi mimi. Aweze mkanjingua mimi hapa, nini nani nini. Na mnanionea, mimi tipende matatizo yenu mimi hapo. Nena hati kwenye haki taki binadamu, nena kushtaki haki taki binadamu. Kwa nini manoneo mimi hapa, kwa nini mtuwa binadamu. Mimi tipende, mimi nanjingua, mimi hapa mimi tipende. Tuende mtakupikia nyumbani, kwa kutiko nini. Kili marage mimi, bako nilinyama, hivyo niletumu, tata kwa hati, tata kwa mjomba, tata mtigia timu, anifate, ontu njingue mimi. Nene, nadote nina wambale na chondoki. Chondoki ule mimi, tata hapa.
Ndoka na roho yako mbaya. Shikamoo baba. Marhaba. Umeniita eti babu? Unaniita? Komando! Kufa! Kama ufi mi sichezi bwana, sichezi na wewe, nichezenye na ufe. Babu unakula nini? Baga? Kumbe miogo. Dishwa, kufa. Kama ufi misi chazi na nchaza nye unaisha bada nitu gani ufi. Babu miogo mitamu eh. Audi hanga ilo babu. Babu wala. Basi mi nakatazo kula kwa watu. Eti babu wentu. Wentu. Kula wapi babu, kula wapi mnene wewe. Babu, anarudisha mwili wake babu. Babu fasta kweli yani. Babu umeshiba? Umeshiba? Sijashiba. Kumbe je? Kila miogo ni ya uchungu mno. Hebu nipe mimi nione kama ya uchungu babu. Kwani anakuzia miogo ya uchungu mtu mzima kama wewe babu? Vijana wa matatizo. Babu maji. Babu. Mwanangu, umefanya nini? Babu. We babu, umefanya nini mwanangu? Ewe mwanamke mzandiki. Kutoa salamu unaona halamu na kuniona mimi sanamu japo mimi ni binadamu. Samahani za saa hizi. Kuwa mchunguzi kabla ya kufanya maamuzi. Sije baadaye ukala mchuzi bakuli moja na mbuzi. Amini nawaambieni. Kunguru kasema kila mtu kwao. Na asiye na kwao akalale kwenye ubao. Jagazi ni bebe. Kwa kawaida mimi huwa sipendi kelele. Bali huwa na usudu nyimbo na vigelegele. Ukivaa kanga unanisumbua. Na ukivaa kitenge basi unaleta mawingu ya mvua. Kanye mwanao aache tabia ya kuomba. Hey dog. Kuombaomba ni kubaya sana. Usiombe. Siombi babu, siombi. Leo umekiwa pilipili na kuwasha. Kesho utakutana na watu wabaya, watakuwekea sumu, utakufa. Acha tabia ya kuomba. Baba yangu bwana jeshi akija anamwambia shakati ni bebe. Alarudi tena shakati. Kwani nimekuonea? Hujanionea, amenifundisha tabia nzuri tu babu, amenifundisha tabia nzuri. Tata siombi tena babu, siombi tena. Shakati ni bebe. Thank you.
Yes, Ero. Oh, dear. I don't like, dear. I'm waiting you there, standing. Yes. What? I'm going to Prado. Oh, I'm waiting you. Na mimi tanuria gari gani wesema? Sholo. Wow. Dia jamani. Wow. Jamani. Hi. Oh, thank you. Hey, hi. How are you? Yes. Yeah, ndio. Yeah, nilikuwa na mkutano leo na rais. Yes. Ah, aliniambia kuhusu masuala ya madini kwamba madini yote yale niende nikatie saini ili nifungue migodi ili 10% yangu 2% yake kwa nani yani. Yeah, kwa sababu alinipa ile kazi niende kule. Amenitumia helicopter 3 na ndege 4 za kivita. Yes. Ndio nalifahamu hilo kwamba vitu vingine vinakujaga tu automatically kutokana na hali halisi jinsi ilivyo kwamba unajua tuna elimu bwana. Yeah, thank you. Yeah. Ndio kwamba kwamba alijishaua mwenyewe kwa hiyo akapigwa chini. Yeah, kwa sababu katika frustrations is skin high, we can do that now. But awfully this is all of you for I need just life him in high. With an awfully ashes and scratches sniping. Yes. I know that what to do now because I'm not in the office. Yeah. Nataka nitumie milioni 16 kwa ajili ya mwanangu tu ya garden pamoja na choo kwa sababu yake peke yake. Sababu nataka nitengeneze nyumba yenye mfano wa mwezi. Nini? Yes, yes, I know that. Na nyumba ina mwanga kama solar power. Yeah. Okay. Thiu. Yes. Yeah, alinipa ile tena kubadilisha punda mbili ya rangi. Eh, hey, alinipa sema tu nime cancel kwa sababu ni kazi ya kitoto ile. Yeah, nitaka hama ikaimeisha kaliko nimechukua chepe sasa hivi na kwa nangoa tunakuweka. Okay, thank you. Okay. Hello darling. Hello. Santi, unaitwa nani? Be close with me. Naitwa Silvia. Silvia. Japata food na wale Silvia. Don't worry. Yeah, I know that all is. Asante. Ayume. Mama. Elfumbiri. Hapo mimi ni hesabu moja kwa moja. Naomba familia yako. Kitu gani? Elfumbiri. Hivi una akili kweli wewe? Una akili timamu? Unaweka biashara nyuma ya mgongo wangu. Mimi nina macho nyuma? Question answer. Mimi nina macho nyuma? Nataka la yangu. Unataka kufungwa? I want my money. Nafikiri unataka kwenda jela. Unataka kuongea na watu baba unachafua koti. Sorry. Unachafua koti. Don't touch. Don't touch. No. Unambia shilingi ngapi? Kamwaga mahindi. Eh, shilingi zinataka. Oh, mambo madogo sana. Nitaongeza kupiga teke mimi. Sijari. Nitakufunga. Oh, sorry. Calm down. Ufumbiri. Uta mwagi. Okay, take this. Unacheza na watu wadogo wadogo. Bas. Kwanza leti hizi mjibinyewe. Mwachie bwana. Hapa, nenda kuwapa farasi. Nenda kuwapa farasi. Alombaya sana. Eh. Jamani. Bora nikawape farasi kuliko kukupa mtu kama wewe. Sorry. Jilipe sana hapa, jilipe. Jamani. Vitu vidogo sana vile. No, something wana contradiction vitu vinaingia kwenye ubongo wako. Yes. Hawajui tumeamkaje. Hey, hawaelewi. Nafikiri muda umeniishia. Wangekuwa wanajua jamani. Yeah. Baadaye basi naona muda kama umeniishia. Sasa sorry dear. Yes. Leo tutoke wote mimi. Labda usiniachie tu namba kusikana na hali halisi jinsi. Ah bwana, naomba tutoke wote jamani. I'm sorry. Unajua mambo yamenibana. Unajua mambo ya kiserikali yamenibana. Na mambo mengi ya government. So you know mimi ndo mtu muhimu eh. Kwa hiyo Nachofikiri labda uniachie namba yako tu. Ah bwana mimi basi usijali. Basi njoo basi mara moja. Ni tena. Basi kama tulikuwa leo tutoke mimi na wewe wote ni kwa namba zile 2000 zangu za kulipia mahindi. Unajua kwamba sisi wengine watu wakubwa bwana na sisi kama watu wakubwa mara nyingi tunatumia sana ATM card. Kwa hiyo nasikia pande kile chote ninachofikiri hichi ATM card hakuna baby. So yeah. I think nitakutumia kwenye pesa hizo ujunga unga hizi. Yes. ATM card ile pale. Umeiona ile? Eh, tu ndo katoe pesa. Yeah, ile ATM card isumbui kwa sababu ile afanya biashara ya mkaa na mtu kama mimi actually for nikishike la masizi vipele na fungus. Nafikiri itakuwa vizuri kidogo. Basi subiri, kuna ATM card nyingine iko kwa nyuma natoa pesa za nchi za nje. Mama, naomba unisikilize kidogo. Naona tuelewani hapa. Yaani hii mzunguko tu unanielewa. Nilikuwa nasemaje? Hapa mama mimi sina kitu. Muona? Mimi sina kitu na hii simu yenyewe haionyeshi. Haya mavazi tu.
Hata mfuko wangu wenyewe unaona? Ana, unaona? Sina kitu mama. Kama ulinisaidia, kama unajua kusaidia, lazima una roho ya kilasi, wewe lasi bwana. Sina kitu. Na kingine kwamba kwa kudhibitishia tu kwamba sina kitu. Unaona haya mahindi haya? Sina farasi nyumbani. Farasi mimi mwenyewe. Hapana kaka, naomba tu hela yangu ile pale kwa 2000 yangu na nauli na kamba. Mama naomba kuheshimiane. Mimi sijala. Sitaki, naomba tu hela yangu hapa. Okay, basi. Hela yako umepata. Naomba niachie, naomba niachie. Nisikuachie mpaka wewe. Umemwona yule mshikaji yule? Yule bwana ndo Amini nakwambia, Ronaldo hata akicheza vipi taarabu bado atabaki kuwa mchezaji bora wa soka. Ole wenu nyie msiojua raha ya burudani kwa kutonunua vituko vya maneno 10 na kuviweka ndani. Ole wako wewe utembeaye macho juu kama chula bwawani badala ya kuomba msaada kwa majirani. Na ya nini ucheze kombolela lihali uwezi kujificha? Usikose vituko vya maneno 10, nonge na tonge za chauroho. Kwa nini haujengi pala pazuri pa kuweza kujisaidia na uweze kupata faraha? Haujui kama hiyo nayo ni starehe. Iki na oko na te, na te. Aie kula dona, na nkulu akuto wala sema do, tarare. Kande unatinda wewe. Inaleto kwenu na King Media Company. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714189659 au 0752989871. Kaa tayari kwa dunia ya madikodi.